What's up guys, tuko ndani ya Kasheli show, na remember tuko Kakamwe, Mr. Director wa show. So guys, we are going to show you finished Taraso. So Mr. Director, kuja tuingie. Na niko na aldabs, remember, ni aje bro? Fresh. Uko mwasa, uko fit? Fresh. Alafu mwona tumevaa jezi ya painting, kama unataka kazi ya painting, we pintu hapo kwa page number, unapata haraka haraka. Of course, yes. Tuko tuingie, tunaonyesha kulingana na letters. So, Letter B. Single unit. Mine stand for Bishop. And this one is letter P. It stand for Philip. Philip. Can you say Philip? Philip. Okay. And this one, as you are seeing here, is letter A stand for Anyolo. Anyolo. So, right. Here are cosites, quite a lot of people here, love to meet you. So, as you know, are cosites. You have to draw. Now, I'm going to get a little bit of fresh. And it was Deno. And it was Deno. So, Deno is a matter of fact. I'm going to get a little bit of fresh. Taraso ikuwa finished, mabagi to polish. And so, kama itakuwa amazing. So, itakuwa amazing sana. As you see, ana move moves, ana osha osha. So, tuishie. And that. Yeah. Hii mze nayo. Unasemanga kama CBD. Eh. Atu ungekuwa BD. Ati kama CBD, atu ungekuwa CBD, lakini jia BD tuko CBD. Okay, this is better K. This letter K, ijaonekana fiti lakini wa jamaa na kuja kungarisha hapa hivi. Ijaonekana fiti lakini ikichomoka itakuwa fiti sana. Then inakuwa ndaka sana. Hapa sasa watu wakakamu wanaita KK. KK stand for Kakamwe. Usiseme ati Kakamega, hapana. I stand for Kakamega. Atachomu. Kakamega, atachomu. Right you people? So yes. Guys, hii all vinyo mnaona, mwona jezi. Kazi ndo hizi, kama unataka tu any job wa kufanyia kazi amazing, nice. Yes, friends. This is Duraco. Sasa kama unataka tu any kazi wa kufanyia kazi safi, kazi amazing. Tuko wengi, guys, wengine hata wako na tenda zingine, tunamalizia. So, Mr. Director, yebuwa show all kisha paka, lakini bado tunaendelea kumalizia. So, guys, tuko na Mr. Director mwenyewe, anachezanga midi, anaitwa midfielder. So guys, zile mnaona asha mbubu. Hey director, zoom hapa. Unaona hapa hivi ni color different kutoka hapa mbaka hapa hivi. So this one is the, you know. Mujua zasa hapo, kumasomu zi kusoma sana. And red oxide, this is red oxide and this is the gray. Of which, ikitu ifanywe na simiti ya kawaida, ndiono wanatumia white cement. So that's make Taraso unique. Yeah. So in a different color watapaka. This different color watapaka polish. Sasa kumaanisha this one is done into black. And this one it retain its color. Wow, amazing. Yeah. So tuko ndani ya Kasheli show na kama hujafanya ile kitu, aldabs waambie wafanye. Subscribe hapo, make sure na ring bell for all. Vitu amazing sana zinakuja hapo hivyo. So guys, bye bye. Let us meet. For another episode.